Ndugu wana diaspora wenzangu, mimi naitwa ndugu Salma Moshi, ni mwanu wa hapa CA. Awali ya yote, napenda kwanza kuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika hiki chombo chetu cha TDC. Ningeomba basi katika kuliangalia hili swala muhimu, hasa katika huu siku ya uzinduzi ambayo sasa hivi tunajiandaa kwenda kwenye uzinduzi wa hiki chombo chetu ambacho kitakacho kutusaidia sisi hasa wana diaspora. Kwa muda mrefu sana tumekuwa na mambo mengi ambayo kwa kweli bado haja ni una umuhimu sana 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 kwa wana diaspora wote ulimwenguni, na umuhimu kwenye mambo na hasa kwenye taji yetu sisi wana diaspora. Mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyapigania kwenye kero zetu pia, na hasa hata kutaka kufanya supporti kwenye nchi yetu, kwa sababu mtu asikudanganye, nyumbani ni nyumbani na hakuna sehemu yoyote nzuri, hata uishi ni nyumbani ni nyumbani, kama unaishi kijijini wapi, lakini nyumbani ni nyumbani. Hakuna sehemu yoyote nzuri ambayo utakaa kwa amani nyumbani. Tuko huko ugenini, tumeacha familia zetu, tumeacha nchi yetu, tumekuja kutafuta ili turudi nyumbani tuweze kuendeleza familia zetu na kuendeleza nchi yetu. Hakuna hata mmoja ambaye yuko nje ya nchi yake atasema kwamba mimi kukaa nje na najisikia raha zaidi kuliko kukaa nyumbani. Hakuna. Kwamba tunataka TBC iweke vizuri mambo yetu hayo, kwa muda mrefu yameshindwa kuweka haki zetu hasa wana diaspora. Yameshindwa kuweka kwamba tutalindwa vipi haki zetu tukiwa nyumbani. Mambo mengi ambayo yametokea ya kukanganyika, ambayo kwa kweli imewatia uoga wana diaspora wengi, na hasa kwenye ardhi uraia pacha, ambayo mpaka mtu sasa hivi aambiwa kwamba ukanyang'anywa ardhi au ukatozwa makodi kibao, ukafananishwa wewe kama na raia wa nje, kumbe ni mzaliwa pale pale. Kwa maana hiyo kwamba sasa hiki chombo chetu kitaweza kutupigania na kuweka mambo haya yote sawa na kuonekana kama mwanzo, kwamba na nina jivuni kuisaidia nchi au kuipiga nchi yangu au kuisupport, na nitaweza kufanya kila linalowezekana kuisaidia nchi yangu, kuwekeza, kuendeleza na kuwasomesha ndugu na jamaa na marafiki, ili waweze kuja kuwa kesho viongozi wazuri. Wana kuwasomesha katika kusaidia nchi yetu kwenye mambo mbalimbali. Sasa basi, kwa maana hiyo kwamba hata tukirudi leo, basi zile haki zetu ziendelee kulindwa na tuonekane hakuna tofauti yoyote na Mtanzania aliyeko pale. Tunabadili tunaichukia yetu? Hapana. Tunabadili kulingana kuna maslahi fulani au unafuu fulani ambao utakao tusaidia sisi kuweza kuishi nje na kuweza kuwasaidia ndugu zetu na familia zetu. Kwa hiyo ku passport isije ikatutenganisha kabisa tukaonekana kwamba labda ni tofauti. Kitaweza kuweka mambo haya ni mazuri na sisi tukaeleweka kwamba mia kama Watanzania wanao pale nyumbani, na haki zetu zikaendelea kulindwa na kuwekwa sawa. Katika ana tumekuwa na mambo mengi ambayo kwa kweli bado hajapatiwa ufumbuzi. Hiki chombo au huu moja ni una umuhimu sana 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 kwa wana diaspora wote ulimwenguni, na umuhimu kwenye mambo mengi sana na hasa kwenye mahitaji yetu sisi wana diaspora. Mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyapigania kwenye kero, kwa sababu mtu asikudanganye,
nyumbani ni nyumbani. Na hakuna sehemu yoyote nzuri, hata uishi wapi, Ulaya, Amerika, wapi, lakini ni nyumbani, ni nyumbani. Hata kama unaishi kijijini wapi, lakini nyumbani ni nyumbani. Hakuna sehemu yoyote nzuri ambayo utakaa kwa amani nyumbani. Tuko huko ugenini, tumeacha familia zetu. Ni nyumbani tuweze kuendeleza familia zetu na kuendeleza nchi yetu. Hakuna hata yuko nje ya nchi atasema kwamba mimi kukaa nje na kujisikia raha zaidi kuliko kukaa nyumbani. Hakuna. Hiyo nina uhakika kwa 100%. Nyumbani ni nyumbani. Na ndiyo maana kwamba tunataka TBC iweke vizuri mambo yetu ambayo kwa muda mrefu yameshindwa kuweka haki zetu, hasa wana diaspora. Yameshindwa kuweka kwamba tutalindwa vipi haki zetu tukiwa nyumbani. Mambo mengi ambayo yametokea ya kukanganyika, ambayo kwa kweli imewatia uoga wana diaspora wengi, na hasa kwenye ardhi, uraia pacha, ardhi au katozwa makodi kibao, ukafananishwa wewe na raia wa nje, wewe ni mzaliwa pale pale. Kwa maana hiyo kwamba sasa hiki chombo chetu kitaweza kutupigania na kuweka mambo haya yote sawa na kuonekana kama ni mzaliwa wa Tanzania na haki zangu zote ziko pale, na nina jivunia kuisaidia nchi yangu au kuipigania nchi yangu au kuisupport, na nitaweza kufanya kila linalowezekana kuisaidia nchi yangu, kuwekeza na kuwasomesha ndugu na jamaa na miki, ili waweze kuwa kesho viongozi wazuri. Wana diaspora wengi tumekuwa mfano wa kuiga katika kusaidia familia zetu, katika kuwasomesha, katika kusaidia nchi yetu kwenye mambo mbalimbali. Sasa basi, kwa maana hiyo kwamba hata tukirudi leo, basi zile haki zetu ziendelee kulindwa na tuonekane hakuna tofauti yoyote na Mtanzania aliyeko pale. Kubadili uraia sio kwamba tunabadili tunaichukia nchi yetu, hapana. Tunabadili kulingana kuna maslahi fulani au unafuu fulani ambao utakao tusaidia sisi kuweza kuishi nje na kuweza kuwasaidia ndugu zetu na familia zetu. Ba, hiki chombo cha TDC kitaweza kuweka mambo haya ni mazuri, sisi tukaeleweka kwamba ni Watanzania kama Watanzania wanaoishi pale nyumbani, na haki zetu zikaendelea kulindwa na kuwekwa sawa. Katika kongamano hiyo ambayo itakayofanyika na uzinduzi, kuna maazimio ambayo tutayaweka ambayo anze kutekelezwa. Haki na kero na wasiwasi wote ambao tulikuwa tunauangalia, wasiwasi wote ambao tulikuwa tuna, kwa hiyo yaweze kurekishwa na yaweze kwenda kabisa kisheria na kusiwe tena na tatizo lolote kwa mwanadiaspora yoyote akiingia Tanzania, au anajiona kama vile Tanzania ambaye yuko pale. Kuwepo yeye nje sio kwamba kuna mtofautisha. Nje amekwenda kutafuta ili aweze kuisapoti nchi yake na aweze kuwasapoti familia yake na ndugu na majamaa na marafiki wote. Kwa maana hiyo basi, mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru viongozi wote wa TDC ambao walijitahidi kwa kila linawezekana. Mama, ninajua mimi si jambo rahisi kuisimamisha chombo chote. Wamepita kwenye mambo mengi hatimaye kusimamisha hii TDC. Sasa basi, sisi wana diaspora tuliokuwa kote ulimwenguni tujitokeze kwa wingi katika kongamano na uzinduzi wa TDC ili chombo chetu kiweze kufanya kazi na kuondoa tofauti zetu zozote zile, iwe za dini zozote zile. Tuweke nguvu zetu pamoja, tushikamane,
tushikamane kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa katika kupata haki zetu. Niwashukuru sana viongozi ambao mpaka leo wamesimama katika hii TBC na kuhakikisha kwamba inasimama na tunakwenda. Ningewaomba na diaspora wenzangu wote tujitahidi kuhamasishana katika ndugu zetu popote pale tulipo ulimwengu. Tuwe pamoja, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufanikisha katika azima yetu. Leo tuko, kesho tutakapozeeka tunarudi nyumbani. Au hata hujazeeka, mara nyingine unataka sema sasa nimeamua kurudi nyumbani kwenda kujenga taifa. Basi kusiwe na kipingamizi chochote kile, uweze ukarudi nyumbani na uweze kufanya kazi zako vizuri, iwe umezaa huku watoto, iwe na wajukuu, bila matatizo yote, bila uoga. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane kwa wingi, tufike kwa wingi katika kongamano la ufunguzi wa ITBC, tufike kwa wingi ili tuweze kufanikisha uzinduzi wa ITBC na iweze kufanya kazi kama tulivyoazimia. Ni watakie kila laheri wanadiaspora wote ambao watasafiri kuelekea Sweden na kuwaombea wafike salama, na kila kutoa maoni yetu na kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kufanikisha. Niwaombe wote ambao wanajiandaa kwenda, tujiandae kwa wingi zaidi, tuende. Tuarifiane, tusaidiane kwa kila njia ili tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kuwa na kauli moja. Daima umoja ni nguvu.